Rais Uhuru Kenyatta asimami hata kuwa kwa kura. Iko watu ine. Hao ndio wanachaguliwa. Tafadhali unaona iko watu. Hata mtu akishindwa kwenda shule kusoma. Tumeona juzi. Umeshindwa kwenda kusoma. Umeanguka unasema ni Rais Kenyatta. Na Rais Kenyatta hakushiki karamu. Rais Kenyatta hakuwa hata si wa kwenu na unasema umeanguka juu yake. Ukipewa microphone kama hii nimepewa. Fanya campaign yako, wachana na rais. Rais unamuuliza nini na yeye anaenda nyumbani. Anza kuattack enemies wako wale mnapigana nao. Anza kuuliza maswali wale watu wanasimama. Na tumeona juu watu wamekosa maono kabisa kabisa kabisa. Unasikia wengine hata sawa wametoka kwa Uhuru, wanakuja kwa Kibicho. Sijui Kibicho alifanya nini, hata mtu akichapwa na bibi jioni, Kibicho. Mtu akifanywa hivi, Kibicho. Ndio nataka niseme, hiyo ni kupoteza wakati. Wananchi ndio wako na kura, na wanataka wasikie, utawajengea barabara namna gani. Wanataka wasikie, watoto utapea bursary namna gani. Tunataka wasikie, ukulima utawapea fertilizer iteremuke namna gani. Tunataka tusikie, utamaliza kalemenu namna gani ndio watu wapate maji. Hiyo ndio project tunataka kusikia. Lakini ikikuwa ni character assassination, wengine wameenda hata kukosa aibu. Wameanza kudescribe vitu kama uniform ya polisi. Hiyo ndio tukae kwa mkutano, wananchi wameitwa, tukuje tuongee mambo ya rangi ya uniform ya polisi. Kaitora kuwa wanaogwe ni odo wadu.